Mheshimiwa Raisi, awali ya yote napenda kwa dhati ya moyo wangu kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko tukushukuru sana kwa kuja kupokea taarifa ya utekelezaji wa mradi wetu wa kupeleka umeme vijijini ambao unaendelea kwenye vijiji vyote hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, 2007 ndio mwaka ambao wakala wa nishati vijijini uliundwa. Mwaka ule ni vijiji 214 kati ya vijiji 12318 ndivyo ambavyo vilikuwa na umeme. Mheshimiwa Rais, 2010 wakati tumeweka mkakati wa kuanza kupeleka umeme vijijini ni vijiji 506 tu ndio ambavyo vilikuwa na umeme. Mheshimiwa Rais, 2013 wakati wa awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huu vijiji vilivyopatiwa umeme vilikuwa ni 2090. Mheshimiwa Rais, tulivyofika kwenye awamu ya tatu mzunguko wa kwanza vijiji 3559 ndivyo ambavyo vilipatiwa umeme. Mzunguko huu wa tatu ni wa kipekee sana kwa sababu ndio mzunguko ambao ulikutana na awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nasema mzunguko huu ni wa kipekee kwa sababu ndio mzunguko ambao ulikuwa na vijiji vingi kuliko awamu zote za nyuma zilizopita. Mheshimiwa Rais, miezi mitatu baada ya kuingia madarakani hakupepesa macho. Alitupatia fedha trilioni 1.573 tumalize vijiji 4071 ambavyo vilikuwa havina umeme. Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Nishati tunakushukuru sana kwa kuwa umeturahisishia kazi. Ile azma yako na maagizo yako ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote ifikapo 2025 umeturahisishia. Leo tumeshapeleka umeme kwenye vijiji kwa 90% na tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah ifikapo Juni 2024 Mheshimiwa Rais tutakuwa tumekukabidhi kazi uliotupatia ya kupeleka vijiji ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 4071 vilivyobakia. Mheshimiwa Rais, chini ya waziri wetu Dr. Doto Mashaka Biteko umetupatia fedha. Kazi yetu sisi ni kusimamia miradi hii. Dr. Doto Mashaka Biteko ametangaza vita kwa wakandarasi wote legelege na ametoa maelekezo na tunasimamia wakandarasi wote ambao hawatekelezi kazi zao. Tunawanyima kazi na hatutawapatia kazi kwa sababu tunataka tufanye kazi uliotupatia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwezi jana ulitupa maelekezo ya kuhakikisha ndani ya miezi sita tunamaliza mgao wa umeme nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, tangia siku ile Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na sisi wasaidizi wake hatujalala usingizi. Mheshimiwa Rais, ndani ya wiki hizi mbili Mheshimiwa Rais, mitambo ya Ubungo 1 na Tegeta ambapo kuna mitambo ilikuwa uzalishi tumeshairudisha kazini na zile megawatt 17 ambazo zilikuwa hazipo zimerudi. Mheshimiwa Rais, hatujalala usingizi. Ndani ya wiki hizi mbili tumeshawasha Rusumo kwa kuwa ulitupatia fedha na megawatt 27 zimeshaingia. Mheshimiwa Rais, hatujalala usingizi. Ndani ya wiki hizi mbili Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kila asubuhi anafuatilia matengenezo ya mtambo wa Ubungo 2 wa megawati 43. Kila asubuhi anahakikisha anasimamia ili ndani ya wiki mbili megawati 43 ziwe zimerudi. Mheshimiwa Rais, tunasimamia mradi wa Julius Nyerere kwa weledi mkubwa mno. Leo tunavyoongea tumeshafikia 92.74. Mheshimiwa Rais, tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah tukifika Januari tuanze majaribio kwenye bwawa letu ili tutimize maelekezo uliotupatia ya kumaliza mgao wa umeme. Mheshimiwa Rais, kipekee
Sisi tunakushukuru sana. Hatujawahi kuchukulia kwa wepesi maelekezo yako. Tunakuahidi maelekezo uliyoyatoa tunayafanyia kazi kwa nguvu kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, tuko hapa jimboni kwa waziri wa fedha kaka yangu Mwigulu Nchemba. Nataka niwahakikishie watu wa Iramba, inawezekana yeye asiombe ama mkimsikia akiongea kuwasemea watu wa Iramba. Lakini nataka niwahakikishie, akikaa na sisi huku anawasemea watu wa Iramba, anawaombea maendeleo watu wa Iramba. Endeleeni kumwamini, mna mbunge jembe na ataendelea kuwavusha. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia kabisa, sisi tunakushukuru kwa